Ni saa tano mchana saa za Afrika ya Mashariki, na huu ni mtasari wa upeo wa Koch FM 99.9. Jina langu ni Vincent Saki, hujambo na karibu. Mali ya thamana isiyojulikana imeharibiwa kufuatia kisa cha moto alfajiri ya leo katika soko la Gikomba. Kulingana na ripoti, moto huo ulizuka katika eneo la jua kali na kuteketeza vibanda vingi vya maduka, huku wafanyabiashara sasa wakitaka suluhu la kudumu. Na tukisonga mbele ni kwamba kijana mmoja mwenye umri wa miaka 21 amehukumiwa kifungo cha siku 14 jela kwa kukiri kosa la kuiba nyama ya kuku yenye thamani ya shilingi 300. Kijana huyo hatalazimika kuhudumia kifungo hicho baada ya kushindwa kulipa faini ya shilingi 1000. Mwanaume huyo aliripotiwa kuiba kuku huyo katika eneo la Kayole hapa jijini Nairobi. Bwana Mwai alikiri kwamba aliiba kuku wa mwajiri wake mnamo Novemba tarehe 16. Na michezoni ni kwamba viongozi wa klabu ya Manchester United wametangaza mipango ya kuuza kwa klabu hiyo hivi karibuni kama njia moja ya kuboresha matokeo na mapato ya wawekezaji wake. Kupitia taarifa rasmi iliyotolewa kupitia tovuti ya Manchester United, walisema kuwa bodi ya uongozi imeanza kuratibu mipango ya kimkakati iliyonuiwa kukuza klabu hiyo kwa lengo la kuiweka United katika nafasi nzuri ya kuwa bora ndani ya nje ya uwanja. Ni hayo tu kwenye mtasari wa upeo wa Koch FM mwendo wa saa tano. Jina langu ni Vincent Saki.